Na ndio ulivyosikia ni msanii, ulifikiria ni wa Gengeton ama wabango. Nitakwambia nini kuhusu art, vipi nitakusaidia. Ulifikiria ndo kwambia venye tunanyenga overjoy ama venye niko na pombo lete mayeng ama venye ndapita usichana za kubabu. Ulifikiria msanii hizi kuja kwa boardroom, stadhoro tufanya kwa bedroom, si ndio? But mimi ni msanii. Na weponi yangu ni EPs. EPs, EPs ni immortal. EPs naweza nika squeeze ikatoa maji ama juice. EPs naweza nika expand ikakuwa ndefu. EPs naweza squeeze ikakuwa block. EPs naweza kuikatakata. EPs naweza kuipanua. EPs naweza kufanya kile ambacho tunataka. EPs inaweza kuwa chochote kile. EPs ni immortal. EPs naweza kuwa gospel. Usimwache Mungu kanisani. Kama vile unachacha kula kwa sahani. Kama nitakosea samahani, but our bodies are temple of God, right? Tunembra jiko tika kila fight, right? God is light, God is bright, day and night, left and right, Jehovah chile, Jehovah nise, Shaddai, Yahweh, God is almighty. Alikuwa naona kiwa ndani ya samaki, so atakuwa nao kitu ni kwa sabaki. Alikuwa nanua kijenga safina, no milele kwa kie kazina. Hii poetry, inaweza kwa chuchote, hii poetry, inaweza ikakuongelea kuhusu road safety. Si ule mwana mwalimu kufika barabara wangali left, right, left tena kundo fike barabara, alikudanganya. Kwa nini ufike barabara ambayo utakuwa kwa risk? Na kuna kama zebra crossing ama pedestrian crossing, unaweza kuvuka na fly over upande mwingine. Hii poetry inazungumzia hata mambo na healthy. Siona trust mimi sana kulikubunduki, si nikondo. Well, tuna trust si unasema mask inakuzuia usionekana kama umevaa lipstick, si unasema kwamba neti unaikaa nje hapo windows kuko sitoke nje. Sitoke kwa wapi? Hii poetry ni za kuongelea kuhusu love. Penzi. Mzuri wako asili unifanye misili silali. Achana na hizo mswahili eti wao hali halali. Hii ndio hali halali mpenzi. Hii poetry ni za kupigia story. Silikuwa tuko feri pale. Alafu mzee ako hapo katikati akafyua, usinishike mfuko, kile mmoja kakimbia, unajua. Alafu baadaye kumbe alikuwa ashediwa. Akaambia kila mtu, "Ah, nyamazeni. Nitafanya kitu hapa kama sasa kitu chika kama sasa shule yangu. Mwakumbuka 92? Nitafanya kilichotokea hapa feri 92 kitajirudia tena." Ah! Ndio mwingine kwa ndo na hiyo kitu pale kana akasema yule pendo amechukua. Biblia katoa leti watu. Alafu ndo akapata kuulizwa, mzee, ulifanya nini 92? Ah, nilibio hapa hapa feri. Katembea mpaka huko kwetu. So hii point ni za kufanya mpaka ucheke. So hii point ni kila kitu. So ukiwa na job yote ile, hii point ni za kuja kufanyia nikakufanya poa. I hope utanitia kazi.